So nani anajua hii virus ilitoka wapi? Hakuna. Nani anajua dawa inaweza tibu hii virus? Hakuna. Ukweli ni hatujui hii virus ilitoka wapi. But fact ni, hii virus ilikuwa discovered huko China. So hii inamaanisha ni China's virus. Hapana. Hii ni COVID-19 virus. Yenye ilikuwa discovered in 2019 huko China. CHV tumekuwa tukipitia challenges mob sana. Kwa sababu napata hakuna, hatuna masks za kutosha. Na si ati hakuna mask ziko, lakini zile mask ziko hazijahitimu hiyo kuwa watu wanatumia hizo mask. Kwa sababu zile mask ziko saa hizi ni mask zinazuia tu dust. Na wengi wao, wengi wetu hawajajua hiyo. Tena zaidi ya hayo yote tuko na shida ya mitungi ama hizi ndo za kunao. Juu unapata saa zingine due to social distance. Unapata saa zingine tuko tu na mtungi moja ama ndoo moja. Na hiyo ndoo moja kila mtu anataka anawe, kila mtu anataka anawe. Same hiyo ndoo moja unapata. Hatuwezi tukaeka watu watatu. Wakikuja watu watatu wakikubaliwa social distance, unapata ule ako nyuma yake, ule ako huko watatu, anachoka anaenda. Unaona sasa huyu hajanao mkono, anaenda tu kwa nyumba. Huyu anasema inachukua muda. Hatutaweza, leteni ndoo mingi ndio tuweze kunao. Tena zaidi ya yote, unapata hiyo social distance. Tunajaribu kuikip, sisi tunakip hiyo social distance. But our fellow communities, our take. Also, kuna hizi myths. Ati corona, haishiki watu wale wako kwa kijiji. Inasemekana corona, inashika white, our white, inashika wazungu, na inashika matajiri, na my MPs. Kuna wale watu bado sahi kwa kijiji yetu, hawajakubali hii social distance. Kijiji watu wamekuwa ngumu sana kukiki. Tunapata ngumu sana ya kukiki social distance. Na on top of that, hata bado watu wanabugia tu. Wanakunywa tu hizi vileo. Bado watu wanakunywa. Na tunakataza watu, kaeni social, tukuwe na social distance. Kama juzi kulikuwa na drilling ya maji, unapata watu wanajia, yani watu wamekaribiana, watu wanapumua pale pamoja, watu wanasongeana, hata watu bado unapata wanapeana high five. Watu wanasema tu, hakuna. Unapata bado watu wanataka kusalimiana, alafu unapata pia churches, kuna zile churches watu wanaenda wanajificha, bado wanafanya, wanakosa hiyo social distance. Hizo ndio zile challenges tuko nazo. So we keep running. Ukitafuta hii kanisa, unaenda ukitafuta watu, bado unapata watu wanahagiana. Na kwa mama mboga, unapata watu wanapanga tu line. Huyu anaosha hiyo ndoo iko hapa, huyo ndoo iko hapa. Kila mtu anataka kuosha, kila mtu kwa duka. No social distance. Unapata kwa duka tuko watu 10, watu wanne tunanunua. No social distance. Na hata ukijaribu kuambia anakuambia, mimi niko na haraka, huko hakuna corona. Sasa tungependa kusupportiwa sana. Nituletewe hizi mitungi kwa wingi. Ati tukiwa CHV kama 10 unapata huyo CHV ameweka hiyo ndoo huko, mwingine ameweka hapa. In that ule akimaliza kuoga, wale wanakuja, hao wengine wananawa, huyo mwingine anakuja, huyo ananawa. Sasa tutajaribu kukipia social distance. But tukiwa tuna hiyo mtungi mmoja, unapata tu ni moja. Alafu unapata pia ndio kwa vijiji kuna wale watu wako na tumitungi, na kuna wale wametoboa hizo tumitungi tudogo tujerika tuwa 5 liters. But unapata hiyo ni yake. Ukitoa hapo, ana complain, watu wangu kwa biashara yangu watanawia wapi. So tuko na challenge sana ya mitungi na masabuni za kunawa. Na hizo masks, tuko na challenge sana.